Nimeongea kitu gani kibaya mpaka unaongea maneno yote haya? Mbona unaniambia maneno ya kukera kiasi hicho? Kuna kitu gani ambacho kijui wewe kuhusiana na hii program? Si unajua kila kitu na nilikwambia kwa nini nakuoji? Wanyama wanamikia, hiyo ndio unaotuona nayo huko ndani mama. Ndio unaotuona nayo sisi. Sasa cha ajabu ni kitu gani? Susan, unasema cha ajabu ni nini? Kwa mama kazidi wewe ni cha ajabu unakaa unacheka. Unataka mimi nilie? Sisha kwambia Tanya ni rafiki tu kama rafiki wengine. Kwa hiyo rafiki akupigie simu sasa hivi usiku wa manane? Umelala akupigie simu rafiki. Anataka nini rafiki sasa hivi? Ukaona wewe mshindi, nitakupotezea tu. Sishindi kukumwagia maji ya moto nikachemsha hapa, nikachanganya na mafuta, watotoka kukuta mwimbili. Ndoa yangu. Jumatatu mpaka Jumamosi, saa 2 kamili usiku ndani ya Madi TV.